الفاتح بسم الله. السلام عليكم يا حسن. السلام عليكم يا رمضان. السلام عليكم يا اهل القبور. الجمل جاي الفاتح بسم الله الرحمن الرحيم. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا رب العالمين ويا رب المساكين ويا سلام شريفنا ومسلم يا سلام محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قوي لمولانا مولي بهساني. قوي لقبر يا مولانا مولي بهساني. سيد ابو الحسن بن احمد بن عبد الله الطيور. Yeye ni mzaliwa hapa Pangazija. Baba yake mzaliwa hapa Pangazija. Abu yake Sidi Abdullah Tuyur ndio katoka Hadramaut kwa kuhamia huko. Nadhani kuna ko 1700 miladia. Kwa ufupi ni mtu ambaye yuko mtu mtukufu. Amesomea Makka elimu nyingi nyingi. Ana wajukuu wengi sana wote maulama. Na hao waliosikwa hapa katika ardhi yote ni wajukuu wake. Katika jumla elimu zake zimenufaisha watu Afrika Mashariki kote. Uko Unguja kazi salama sana. Wajukuu wake salama kwezi jema. Uko Unguja wajukuu wake walikuwa Unguja ni Said Mustafa bin Jaafar al-Allama Sayyid Abu al-Hasan bin Ahmed Abu al-Hasan Jamal Lail Sayyid Ali bin Abdul Wahhab Abu al-Hasan Jamal Lail na wengineo wajukuu wa Maulana. Ana watoto wengi sana. Kiza cheki kubwa sana. Mtoto wake mkubwa ni fundi mwenye abudu. Na Darmshi da fundi wa lugha ya Kingazija ni mwanachuoni. Ana watoto wengi. Ina si Maulana na wengineo. Ni babu wa watu wengi. Yena habibi Salih bin Ali Jamal Lail ni mtu na mjomba wake. Baraka zao kubwa. Tukija hapa sasa hivi tuko mbele ya mtukufu mpenzi wetu Maulana Al-Allama Al-Habib Sayyid Umar bin Sayyid Abdullah bin Sheikh Ahmed Al-Sheikh Abubakar bin Salih. Umaarufu wake mtukufu huyu Maulana mwenye baraka. Kwa upande wangu mimi ndio shekhe wangu wa futuhu wal bunuhu wal karama. Mtukufu huyu azaliwa Unguja na kakulia Unguja na kasomea Unguja. Mtukufu huyu mlezi wake mtukufu alomlea Sayyid Abdul Fatah bin Ahmed bin Abu al-Hasan Jamal Lail ndiye mwalimu wake alomlea tangu mdogo, kwa sababu alijikuta yuko yatima. Baba yake alikufa wakati mdogo sana na mama yake dhali. Kwa hivyo mlezi wake alomlea ni Sayyid Abdul Fatah bin Ahmed bin Abu al-Hasan Jamal Lail, kaka yake Sayyid Abu al-Hasan. Hapo chuoni kwa Sharifu Abudu Vikokotoni ndipo alipopata futuhu wal munuhu wal karama Maulana mwenye baraka katika mkono wake Sharifu Abudu mlezi wake. Na Sharifu Abudu alimpenda sana, kwa sababu vile vile kwa riwaya yake mwenyewe alisema Mwenyezi Mungu hakumjalia kupata mtoto Sharifu Abudu. Kwa hivyo mtoto wake alikuwa ni Maulana mwenye baraka. Alisoma ilmu nyingi kwake na alipata futuhu ya ilmu mwenye baraka shekhe wetu katika mkono wa Sharifu Abudu alhali mdogo. Kwa hivyo mwenye baraka amezaliwa katika ukoo wa masharifu wa Sheikh Abubakar bin Salim na amelelewa katika ukoo wa masharifu al-Jamal Lail. Ndio maana akaja kazi kwa ubavuni kwa Maulana mwenye baraka sana. Tukufu huyu hadithi zake ndefu kwa mujibu wa asri yetu. Tukufu huyu ni mtu wa ajabu kwa zama zetu. Lakini baraka zake zimeenea. Amekufa Sayyid Abdul Fatah angali kidogo mdogo. Lakini udogo wenyewe ulikuwa kama kishasoma, kishakuwa ali. Baada ya hapo akaja akakulia
katika mkono wa mkono wa ndugu yake Sayyid Abul Fattah, Sayyid Abul Hasan. Hapo Maulana Abu Baraka alipata elimu nyingi sana nisichukua kwa Sayyid Abul Hasan. Na Sayyid Abul Hasan alizipata elimu nyingi kwa shekhe wake Sheikh Said bin Ahmad. Sheikh Said bin Ahmad ni mwanafunzi wa Maulana Al-Qutb Sayyid Ahmad bin Al-Rakab. Na halafu baadaye alijulikana rasmi shekhe wetu mtukufu huyu hapa Maulana Mwenye Baraka akiwa ni mwanafunzi wa Sayyid Abul Hasan. Okay. Mtukufu huyu katembea dunia nzima, mashrik na magharibi. Mtukufu huyu alikuwa ndo murajaa wetu wa turki sufia zilioko Afrika Mashariki. Kuondoka duniani mtukufu huyu kimeingia kiza katika madhahibu sufia. Kuondoka duniani mtukufu huyu tumeingiwa na simanzi kubwa. Nilivyokuwa nataka kuchapisha kitabu kidogo cha Ratibu al-Haddadi na baadhi ya vitu vinginevyo, alinitembelea Kuwait 1983 alipokuja. Na kabla ya hapo 1980 nilikutana naye hapa Ngazija, nikamtaka ruhusa ya kutaka kuchapisha Ratibu al-Haddadi na vitu vilivyotengenezwa na Sadat Alawiya vinatumika katika Afrika Mashariki.